Karibu tena. Balozi wa Kenya kwenye Umoja wa Afrika George Morara amekitembelea kikosi cha polisi Bullets FC kuelekea fainali yao leo hii kwenye mchuano wa CECAFA. Bullets wanaopeperusha bendera ya Kenya watachuana na wenyeji CBE ya Ethiopia muda mchache ujao katika fainali hiyo uwanjani Abebe Bikila jijini Addis Ababa. Proud, and tomorrow we know that we'll continue to be proud of you. I want to wish you we'll be there to support you. Let me register on behalf of Kenyans living here in Ethiopia the appreciation for how you have come and how you have done so far. Our head of state, His Excellency President William Samoei Ruto, who loves sports, and he's definitely been briefed about the progress that you have made, and be looking forward to hear that you have come to Ethiopia, you have played well. Michezo ya Olimpiki ya walemavu